Kenneth Akide's mother. Wako noted that the petition is in the final stages, awaiting approval from legal minds before it is finally filed. Elsewhere, a section of religious leaders have called on the Azimio flag bearer, Raila Odinga, to accept the results as declared by the IEBC and concede, saying the country needs to recover from the current economic crisis bedeviling it. Akili wa Azimio wamefanya kupeleka kesi kwa court. Kwa sababu ni senior counsel, wameita mimi na wengine kama Orengo kwenda kuangalia leo usiku, tutie tick. Kama tunatia tick, inaenda court. But by Monday itakuwa huko. Tukaombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii ikiwezekana wasiende kotini, kwa sababu aliyeshinda ameshinda. Tugoje miaka ingine tano. Ningeomba, kwa sababu kila wakati wa uchaguzi tunakuwa na shida nyingi sana, wakati huo biashara na nini, na hasa bado hatuja recover kutoka COVID, niseme ya kwamba ingewezekana basi anaweza akatulia sasa. Hiyo kesi hatuitaki, maana tunataka kuendelea mbele na kiongozi ambaye tumemchagua.